katika habari zetu za kina na za udeneti. Jina ni Te Martin Maho, huku nikikusi upige subscription, comment, kulike na pamoja na kushare habari kwa kina. Baa la njaa laendelea kutatiza humu nchini Kenya, huku ikimlazimu naibu wa rais Rigathi Gachagua kuomba wananchi kutoa mishahara yao ndiposa kusaidia Wakenya takriban milioni 6.4 ambao wako katika hali tete ya kufariki kutokana na ukosefu wa chakula nchini Kenya. Hili limechangiwa na hali ya ukame ambayo imeendelea kushuhudiwa maeneo mengi nchini Kenya, ikiwa ni hali ambayo haijashuhudiwa kote nchini Kenya. Na basi tukiwasihi wasamaria wema na Wakenya wote kuwasaidia ndugu zao mahala popote walipo. Nikiripotia runinga ya Martin Moe TV, jina ni Te Martin Moe.